corona imekuja nayo. Lakini umekuja hapa ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Nataka ukue na imani kama Bartimaeus. Bartimaeus alikuwa njiani Jericho akibeg. And then akasikia Yesu anapita. Akafanya nini? Akapasa sauti yake. Lakini wale watu ambao walikuwa na Yesu wakamwambia nini? Nyamaza. He was rebuked. But hakunyamaza, aliendelea kufanya nini? Kumuita Yesu. Na Yesu akasikia, na niposa aliweza kuambiwa, nenda, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Corona imetufinyilia najua. Lakini tukiendelea kunyamaza na tuseme ya kweli imetushinda, hakika tutaenda everywhere. So tukue na imani ya kwamba, tutaimba, tutakuwa na neema na tutasema ya kwamba, imekuja lakini tutashinda katika jina la Yesu. Amen. Amen. Aya, tunataka kuimba kama Waafrika. Na nashukuru kwa sababu corona imekuja, iko na disadvantage yake na pia iko na advantage yake. Angalia hiyo space umepewa. Sina tosha udaku. Eh? So make sure you dance to God. Mwimbie Mungu jinsi amekupea nafasi umefika katika hekalu lake, uweze kumshukuru na kumwambie hakuna aliye kama wewe. Amen. Oh,
si kwa sababu nilikuwa nzuri sana nimefika mahali hapa, bali nimegharamia mkono wako nimeweza kuona siku kama ya leo. Kusongea mbele zake kwa maombi. Kabla maombi, ningependa tuungane pamoja katika imani ya mitume. Tuungane pamoja katika imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba, shiriki pamoja. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu
aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ya waamini wote, na ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, na kiyama ya mwili, na uzima wa milele. Amina. Naomba tuketi tunapoomba. Na tuamini tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea uweponi mwako. Asubuhi njema leo ambao umetupa Bwana kuwa hekaluni mwako na uweponi mwako wakati huu. Tunanyenyekea Bwana tukilisujudu jina lako takatifu na kuliinua. Tukilitukuza kwa sababu ni jina ambalo linastahili sifa na utukufu. Tunanyenyekea kwako Bwana na hata kukiri dhambi zetu uweponi mwako, tukiomba kwamba utatusamehe na kututakasa kwa damu yako Kristo Yesu iliyomwagika msalabani, ambao ina nguvu ya kutupa upatanisho pamoja nawe Mungu ushie milele. Tunasema ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, umetenda mema katika maisha yetu, na mioyo yetu imejawa na shukurani. Tunakuinua na kukushukuru na kukutukuza kwa mema ambao umetenda, Mungu ushie milele. Tupo uweponi mwako Bwana tukiwa na shukurani nyingi kwa wiki mzima ambao Bwana umetuonekania, ukatulinda, ukatuhifadhi katika mapenzi yako. Kazidi kutufunulia mapenzi yako ndani yako Kristo Yesu, Mungu ishie milele. Na tunasema ni asante hata kwa kuingia kaluni kwa ajili ya kuwa na ushirika pamoja nawe, na hata kupokea neno lako jinsi ulivyoiandaa katika moyo wa mtumishi wako siku ya leo. Bwana, tunanyenyekea uweponi mwako na kuomba kwamba Bwana ukatembee nasi, ukatulinde, ukatuongoze, ukanene nasi, ukaponye ambao Bwana wameingia kaluni mwako wakiwa na udhaifu wa kimwili, Mungu ishie milele. Na kuomba kwamba Bwana watakapokuwa wanashiriki na kutembelewa nawe, watakapokuwa naondoka hekaluni mwako, watatoka wakiwa na ushuhuda mpya kwamba Bwana umetenda katika maisha yao. Najua hata kuna wale ambao wameingia hekaluni mwako wakiwa wamevunjika moyo. Naomba kwamba Bwana itakuwa utanena neno la tumaini katika maisha yao, na kwamba Mungu ishie milele, watatoka wakiwa na nguvu mpya na tumaini mpya katika wewe Kristo Yesu. Na kushukuru kwa sababu unajua kila hoja ya kila mmoja wetu. Kunajua hoja za kifamilia, za kikazi, za kibinafsi, Mungu ishie milele. Tunaziinua mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie, ili Bwana ukatembelee kila mmoja wetu kwa njia kwa kipekee. Bwana ukatuhudumie kulingana na hitaji letu, Mungu ishie milele. Na kwamba Bwana utaguza na kuinua, utaguza na kufungua, na kwamba Bwana utafunua macho yetu, ili Bwana tukakuone wewe ukiwa kimbilio na tegemeo, msaada wa karibu, ukiwa umeinuliwa, na kwamba Bwana tutaishi kwa sababu tunapokutazama wewe Bwana tunapata nguvu mpya, na tunatembea tukiwa na nguvu na uzima kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunasema ni asante hata kwa ajili ya watoto wetu ambao tunao na walio shuleni. Tunainua mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo na kuomba kwamba Mungu ishie milele utawalinda na kuwahifadhi. Kama wazazi utatupa wakati mwema pamoja nao tunapowalelea katika njia zako, na kuwaelekeza Bwana kuwa watu ambao wanaweza tumainiwa katika siku za hivi karibuni. Tunakushukuru hata kwa ajili ya nchi yetu Kenya. Tunainua mikononi mwako tukiombea rais pamoja na uongozi wake wote, kuomba kwamba Mungu ishie milele utazidi kuwapa hekima ya jinsi ya kuongoza nchi hii jinsi unavyopenda, Mungu ishie milele, kwamba watazidi kuleta amani na kudumisha umoja na upendo katika nchi yetu, kwa sababu wewe Mungu umetubariki kama nchi, na umetubariki na umoja na upendo, na tunazidi kukushukuru na kufurahia kwa sababu ni wewe ambaye unayeshikilia na unayetulinda katika nchi yetu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya miradi ya kanisa ambao tunakuwa nayo. Tunazidi kuomba kwamba Bwana utazidi kutuongoza na kutuwezesha, Bwana tukazidi kufanya kazi yako jinsi unavyopenda. Kumbuka hata kila kikundi katika kanisa hili na katika mwili wako Kristo Yesu, na kuomba kwamba Bwana utazidi kuvimarisha, utazidi kuziongoza, Roho wako atazidi kuwatawala, utazidi kuwezesha hata uongozi wa kanisa unapozidi kuongoza kundi lako ambalo umeukabidhi kwao, wakaliongoze na kulielekeza katika mapenzi yako.
kwamba Bwana utawabariki na hekima na busara itokao kwako na utawawezesha Bwana yote kutenda kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa ibada ya siku ya leo. Najua kwamba Bwana hata kwa leo jiunga nasi katika mtandao. Na kwamba Mungu ishie milele utawabariki wakiwa mahali walipo pamoja na jamii zao, Mungu ishie milele. Kijua kwamba unakusudia mema pia katika maisha yao, na kwamba Mungu utanena kwa njia kipekee, na kwamba Bwana watapata tumaini la kuzidi kukutumainia na kutegemea katika maisha yao. Tunakumbuka hata wazazi wetu na wapendwa wetu wakiwa sehemu za mbali katika nyumba zao, na kuombea kwako Bwana utazidi kuwahifadhi na kuwalinda na magonjwa, kuna maovu na mabaya yoyote ambayo yanaweza kufikia. Na tunakushukuru kwa sababu damu yako inao nena ulinzi inazidi kuwalinda wakiwa mahali walipo. Tunazidi kushukuru kwa wale ambao ni wagonjwa wakiwa nyumbani pamoja na wale ambao wanawahudumia. Mungu tunaombea uponyaji wa haraka katika jina la Yesu Kristo, na kuomba kwamba utazidi kuwapa moyo wanaohudumia na wao kaa nao, kwa sababu wewe Bwana umewapa huduma hii kwa ajili ya kukupokea baraka kutoka kwako wewe Mungu ambaye unawapenda na unawajali katika maisha yao. Tunakushukuru kwa ibada hii, katika uimbaji, katika vikundi zote, katika huduma ya siku ya leo. Naomba kwamba Bwana utainuliwa na utazidi kutukuka ukiwa katika kiti chako cha enzi, na kwamba yote ambayo utaenda kutenda katika hekalu lako, kwamba Bwana litakuwa la kukutukuza na kuinua jina lako. Tunakushukuru na kukuabudu, kwa maana hakuna Mungu mwingine tunayetumainia ila wewe. Ndani yako Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amina. Tushiriki pamoja katika sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo ziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea wanaotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu ni vyako milele. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ningeomba tuweze kusimama tunapoimba wimbo huu katika tenzi. Tafadhali tusimame wote ili tuweze kushiriki katika kuimba wimbo. Mwimbaji mmoja akaimba akasema ya kwamba tusisalie kuwa watumwa. Tusibaki kuwa nini? Mtumwa. Ni ombi langu siku ya leo kwamba tunapoenda kuanza wiki mpya, usisalie kuwa mtumwa. Ukaweze kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Iwe ni biashara yako, iwe ni kusoma kwako, kazi yote ya mikono yako, ukaweze kumtumikia Mwenyezi Mungu ukimtegemea, na hakika ataenda kukutendea. Amen. Kwa imani atatenda. Kumtegemea Mwokozi. Thank you.
Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ya naamini ya kwamba tuko vyema, tumelindwa na Mungu wetu, amesidi kutuongoza katika hali zetu zote. Na ataendelea kutupigania katika yote, ataendelea kutusimamia kwa sababu ni Mungu mwema. Karibuni kwa ibada yetu ya pili ya siku ya leo. Na asanteni kwa kuchagua kanisa letu la AIC Shabab kuja kuabudu pamoja nasi. Kusudi letu kubwa likiwa ni kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu Baba na kujiandaa kwa sababu ya kurejea kwake Yesu Kristo, ili wakati atakapo kuja kuchukua kanisa atukute tukiwa tayari, ili nasi tuweze kwenda na kuweza kufurahia kuishi pamoja naye. Kwa hivyo nina furaha siku ya leo. Kwanza ningependa kuleta salamu za mahali nimekuwa kwa Jumapili tatu. Mwazipokea hizo salamu? Nimekuwa kwa kanisa zetu za ngambo ile, kanisa zetu za AIC Barut na AIC Lalwet, katika ile tunayoisema assignment ya baba askofu, na wakati mwingine wakati unapotumwa na mkuu wako ni vyema kutii na kufanya vile alivyokusudia kuenda kufanya mahali pale. Na kwa hivyo siku ya leo niko pamoja nanyi na tutaendelea na kutafuta uso wa Bwana ili naye Mungu wetu akaendelee kutushindania. Pia ningependa kuleta shukrani za dada yetu Losrin Odinga ambaye pia ni mshiriki wetu ambaye baba yake alipumzika. Na Jumapili kuna baadhi yetu tuliopata nafasi kwenda kuomba pamoja na yeye. Bwana wabariki. Mazishi yaliendelea vyema siku ya Ijumaa. Na siku ya leo ametuma shukrani, akasema mbarikiwe kwa kusimama pamoja naye kwa kumuombea na kuendelea kumpa moyo. Na kwa hivyo Mungu wetu awabariki kwa ajili ya jambo hilo. Kwa kweli tumekuwa na changamoto kama kanisa letu la AIC Shabab kwa sababu tumekuwa na vifo ambazo zimefuatana. Tukawa na kifo cha babake John Busil ambacho Jumamosi hiyo ingine mazishi yakawa yakiendelea, na hiyo ingine tukawa na kifo chake mama yake Mrs. Kigo, na pia mazishi yakaendelea. Na siku ya jana pia kijana yake in-law wa senior elder Chebon wakawa pia kuna mazishi yaliyokuwa yakiendelea jana ya huyo kijana wao ambaye ni son-in-law, iliyokuwa ikiendelea jana. Na kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwema. Haijalishi ni mambo gani tutakayoyapitia, lakini vyema kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na kwa hivyo hata siku ya leo neno lile nataka kuwaletea ni neno ambalo wakati mmoja Mungu alijua tutafika nyakati ambazo tutakuwa na ungumu mwingi. Na wakati huo ukifika tutakao kuwa na ungumu mwingi, ni vyema kuelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. So, I will be with you. Wakati mmoja tunajua Mungu wetu, wakati ambapo alituita katika safari ya kwenda binguni, alituahidi jambo moja, ya kwamba hata tuacha wala hata ondoka kwetu. Mbali kila wakati ataendelea kuwa pamoja nasi na atasidi kutuongoza mpaka tuweze kuwa washindi, ili wakati ule Yesu Kristo atakapofunuliwa afunuliwe pamoja nasi. Na kwa hivyo siku ya leo wapendwa, kile tunafaa kujua, haijalishi muda, nyakati zaweza kuwa ni nyakati si nzuri sana, nyakati zaweza kuwa ni nyakati ambazo tuna changamoto nyingi sana, especially to do with COVID-19. Ni ya kwamba jambo hilo limeendelea na kuwa hata ngumu hata zaidi kwetu. Lakini kile ningetaka kuhakikishia siku ya leo ni ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutupigania, Mungu wetu ataendelea kutusimamia. Lakini pia nasi lazima tufanye lile tunalo stahili kufanya. Jukumu zetu lazima tuzichukue. Kama kanisa letu la Shabab tuna maji, tuna sabuni, na pia pale kwenye mlango tuna hiyo sanitizers so we can sanitize our hands. Na kwa hivyo hatuna sababu yote, na pia lazima tufarie hizo
balkoa au la mask. Na tukifanya hivyo, basi naye Mungu atatulinda, atatuchunga na yote, na tutakuwa washindi. Na kwa hivyo ni vyema tuendelee kuzingatia sheria hizo. Wakati mwingine tuliona kama tu si kama labda si kweli kabisa, lakini zote tunaweza kubaliana ya kwamba COVID is there and we need to take the precautions that we are supposed to take, and so that God will continue also safeguarding us from all that evil. Na kwa hivyo I will be with you, nitakuwa pamoja nanyi. Wakati moja Mungu wetu kuna maneno kama hayo aliyoyasema na wana wa Israeli, na mkikubali sasa twende katika kitabu cha Isaia 43, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa saba, na nilorudi nisome mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Wakati moja tunaelewa historia ya wana wa Israeli, ya kwamba Mungu anatembea na wale wana wa Israeli. Hata wakati wanapopitia katika ungumu, Mungu anakuwa pamoja nao. Na pia sisi wakati tulipojuana na Yesu Kristo, tukasalimisha maisha yetu kwake, sasa Yesu Kristo anatembea pamoja na Roho Mtakatifu yule tuliyeachiwa, yuko pamoja nasi kwa sababu sasa tutaifa hilo Mungu aliyojiteulia. Na kwa hivyo tunafaa kuwa na nguvu na kujua ya kwamba God is with us despite the situations, despite the season, that God is going to see us through and God will continue safeguarding us from all evil. Na kwa hivyo katika Isaia hiyo 43, neno la Bwana lasema hivi. 43 Isaia mstari wa kwanza, mstari wa saba, alafu mstari wa 11 na 12. Lakini sasa Bwana aliye kuhuluku, e Yakobo, yeye aliye kuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskasi toa, nayo kusi. Usizuie waleteni wangu katika mbali, na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila pamoja aliitae kwa jina langu niliye muumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimewaumba, naam mimi nimefanya. Mstari wa 11. Mimi naam mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimenyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu wako. Kwa hivyo, tunafaa tuelewe jambo moja, ya kwamba wakati moja wana wa Israeli wako katika hali ile ya kuelewa. Ukiangalia hapa, tunaona wakati Isaia hii 43 inapo tayarisho, ni wakati ambapo wana wa Israeli wamepitia mangumu. Wakati moja wamechukuliwa mateka, wameenda katika Babiloni, na wamekuwa katika ungumu fulani. Lakini Isaia kuna jambo analolisema.
Na Isaia jambo hili analo lisema linatoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anayeyasema maneno haya, kwa sababu anasema thus says the Lord, ya kwamba Mungu mwenyewe anasema maneno hayo. Na wakati anaposema maneno haya, anataka ile hali ya wana wa Israeli waendelee kujua ya kwamba wana Mungu ambaye anawashughulikia, wana Mungu ambaye anawazia mema, wana Mungu ambaye yuko pamoja nao, wana Mungu ambaye habadiliki. Na kwa hivyo wanaambiwa vizuri ya kwamba mimi niko pamoja nanyi. I will be with you. Na kwa hivyo wapendwa, tunafaa tujue ya kwamba haijalishi mambo yale tunaweza kumbatana nayo, lakini jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba Mungu huyo ni Mungu pamoja nasi. Mungu huyo tunayeabudu ni Mungu ambaye ni Mungu mkuu, ambaye ana uwezo wote. Na ndio sababu anakumbusha hawa wana wa Israeli na kueleza maneno hayo. Anaonyesha vizuri ya kwamba taifa hilo ni taifa alilolinunua. You know, a ransomed nation. Ni taifa alilolinunua yeye mwenyewe. Ni taifa alilolikirimia. Na akafika mahali ambapo anawaambia vizuri ya kwamba niko pamoja nanyi. Ukiangalia hata jinsi anavyotembea nao Mungu wetu wana wa Israeli, ni ya kwamba hata wakati wako katika mateka nchi ya Misri, Mungu mwenyewe anafika mahali ambapo anawakomboa. Mungu mwenyewe anafika mahali anasema nimesikia kilio chenyu, na kwa hivyo sasa ninawachukua ili na niwapeleke katika nchi ya ahadi niliyoahidia mababu zenyu. Kwa hivyo ni Mungu pamoja nasi. Nasi tangu siku ile tulipookoka tukajuana na Yesu Kristo, akaanza kazi njema katika maisha yetu. Na kwa hivyo kile Yesu anachofanya siku kwa siku ni ya kwamba alitulipia deni letu pale msalabani. Wakati alipoagika pale msalabani, sisi tena si wadeni. He paid all our ransom. Na hiyo inaonyesha nguvu ya Mungu wetu. You know God's power. Ukiangalia mstari ule wa kwanza, anaanza vizuri na anaongea, anatuonyesha jinsi huyo Mungu wetu alivyo mkuu. But now this is what the Lord says, he who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel. Mungu huyo mwenyewe ndio mwanzilishi wa ile. Anarudi anafanya kitu kimoja. You know, he created, pale mwanzo anamuumba mwanadamu. Na baada ya mwanadamu anarudi anatengeneza taifa kupitia Abrahamu, kwa sababu anamwambia you will have a great nation. So he forms a great nation. And that nation that he formed was the children of Israel. Na sisi pia wa nyakati hizi tunazoishi, Mungu mwenyewe ameendelea kufanya taifa lake kuwa kuu, kwa sababu wakati alipotuita, he has also invited us to be with him. Na kwa hivyo siku ya leo kile tunafaa kujua ni kujua ya kwamba Mungu yule tunaye mtumainia ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu anayesema usiogope. You know, the time you are living the COVID-19 is a time that we are fearing, yeah? Mbeleni nilikuwa napenda kukula, ningeenda nipate machungwa kwa barabara nikatiwe nikule, ningeenda nipate mahindi ya kuchoma nikule, ningeenda nipate anything soda, njugu karanga on the road I eat. But nowadays you still hesitate. Na sisemi hivyo vibaya kwa wadada wetu mnaofanya kazi hizo na wandugu zetu. But I also want to encourage you to take protocols, eh? Kwanza kama wewe unauza matunda, saa zingine unauza hizo njugu, saa zingine unachoma hiyo mahindi. If you do it well, people will eat. But usipochoma mahindi na hiyo barokoa, mimi nikute tu uko open hivyo, basi nitaogopa kula ile mahindi. Yule anayeuza zile njugu, ukitembea ukiuza zile njugu na hauna barokoa, basi na mimi nitafika nitaogopa kula zile njugu. But you see what God is telling us? He's telling us, despite the season, do not fear. Musiogope. Wakati mwingine kuna washiriki I know waliniambia, hatuwezi kuja kanisa, how safe is church? Na mimi nikamuuliza, how safe is supermarket and soko and your working place? There is no other safe place like church. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu, one, in church hapa, si hapa mumeka hata mtengamani, hapa musumbuani. Ukienda sokoni, tunarabu shoulders. Ni kweli?
Ukienda sokoni, unaenda unasikia labda vitungu saumu, unachafia. Eh? But here we are not doing that because God is also, you know, here we are all disciplined. And our discipline is to see that we are able to observe the protocols and the guidelines of COVID-19. Again, also having a short service, 1 hour service and maybe a few minutes to keep it as another kakumi. So, Mungu huyu, anayewaambia wana wa Israeli musiogope, is the same God who is telling us today, do not fear. Challenges will come. Difficulties will come in our lives. But we need not fear. Kwa sababu huyo Mungu yuko pamoja nasi. Ukiangalia kuna kile alichokuwa akielewa. Ukiangalia hata wakati mmoja, kuna wakati ambapo hapa tunaona anataja anasema, ewe Yakobo. Unaona vile anavyoiweka, anasema, who created you Jacob, who formed you Israel. Are they different people? Wasomi wa Biblia, Yakobo na Israeli ni the same? Eh? Are they the same? Who has changed the name? Madim, nani alibadilisha jina? Ni nani walireso na Mungu? Yeah. You can see, vizuri, inaonyesha ya kwamba, Mungu mwenyewe anasema vizuri. He is the one who created who? Jacob, he's the one who formed Israel. That nation of Israel. You know the exchange of these names, wakati Mungu anapoangalia, anafika mahali anamuonyesha, there is no other God. It's the same God who created you, the same God who formed you. It's the same God. The God that we worship is a God who does not change. He was there, he is now, and he will remain forever and ever. And that's why we can afford to say Jesus is Lord, despite in the midst of difficulties. Hata wakati tunapopitia mambo mangumu, bado tunasema Yesu ni nani? Ni Bwana. Kwa sababu yeye anaishi. Na ndio sababu siku ya leo, anafika mahali anatuonyesha nguvu zake zilizo kuu. Ukiangalia wakati Yakobo anapongengana na Mungu, wanafika mahali ambapo you know they were wrestling with God, wanafika mahali ambapo anangengana na Mungu, naye Mungu mwenyewe anafika mahali ambapo anamuonyesha vizuri ya kwamba they suggested something together that if you want to me to bless you, I will bless you because you are blessed one of God as we are blessed ones of God. Na ukiangalia hata neno linatuonyesha vizuri, ukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:9, kuna majina yale tunayoitwa. Inafika mahali Mungu mwenyewe ametuchagua sisi. At times we may see the children of Israel like they are the nation that God wanted. Lakini wakati tunapoangalia Petro wa kwanza 2:9, inatuonyesha ya kwamba sisi ni taifa teule. Taifa Mungu mwenyewe alilojichagulia. Taifa ambalo Mungu mwenyewe amefika mahali, amejikrimia yeye mwenyewe. Na sio hivyo peke yake, mbali anaendelea nasema ya kwamba watu wa milki yake. Watu wa milki yake. Ya kwamba amefika mahali he has called us. Na wakati anapotuambia tusiogope kwa sababu yuko pamoja nasi, ni kutuonyesha sisi ni watu wa hiyo milki yake, makuhani, you know, watakatifu. Ama makuhani wale aliyojitwelia yeye mwenyewe. Kwa hivyo Yesu anafika mahali anatuonyesha hivyo. We are that nation. The Bible tells us and speaks about that and reminds us on what God has done in our lives. Kwa hivyo siku ya leo, hatufai kuogopa. Hata kama ngumu ule utakuja, let us know that God's power is with us. Kama vile alivyowaambia mahali pale, akawa pamoja nao. Mstari wa 2 na 3 inaonyeshana the presence of God. Ya kwamba Mungu atakuwa mahali pale. Ya kwamba Mungu hatafika mahali ambapo hataonekana. Akaonyesha vizuri ya kwamba huyo Mungu ni Mungu awezaye, ni Mungu ambaye yuko kwenye maji, ni Mungu mwenye ako kwenye mito, ni Mungu mwenye ako kila mahali. You know our God is not limited. We are limited. Sisi tukuna mahali ambapo hatuwezi tukafika. Saizi Mungu hahitaji kuingia kwa kanisa hili afunguliwe mlango. Lakini Mungu mwenyewe, he is together with us. Because God himself
is omnipresent. Yuko kila mahali. Kwa sababu huyo Mungu ndio ni Mungu ambaye alituumba sisi. Ni Mungu ambaye ana uwezo wote kwa mambo yote. Na kwa hivyo ndio sababu anawaambia vizuri ya kwamba the presence of God will be with us. Hata wakati wa COVID-19, the presence of God is together with us. Sisi ni kufunika familia zetu na watoto wetu na washiriki wetu na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. That is the prayer we pray. Ya kwamba sisi tukao mabaki wa COVID-19. Hata kama itaenda iende, lakini you pray, you tell God, I want to be your remnant. Bwana Yesu asifiwe. Na unajiombea, unaambia Mungu, mimi wacha nikuwe maba. I want to be that remnant. Nataka Mungu ukaonekane. Nataka Mungu ukanishindanie. Nataka Mungu utembee pamoja nanyi. Now the good thing is when God is with you, hata ukiwa in that situation, hata upitia kwa jambo kama hilo, hata kushindania kwa sababu ni Mungu muweza yote. Na ndio sababu anasema vizuri ya kwamba nitakuwa na nyinyi hata mpitapo kwenye maji. Eh? Nilikuwa najaribu kuwaza juu ya hiyo. Na nikasema asubuhi kwa ibada ya kwanza ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hivyo Mungu anafika mahali, you know these are the words from God's mouth because he says, thus says the Lord. Wakati Mungu anaposema maneno hayo, anafika mahali ambapo anatuonyesha jambo moja. Ya kwamba wale wana wa Israeli, katika ziwa nyekundu, the Red Sea, ni ya kwamba Mungu alipita nao. Aliwawezesha kupita kwenye yale maji. And they were not drowned. Anafika mahali ambapo watu kama Shadrach na Abednego na Meshach, wakati wanapotupo kwenye moto ule mkali na Nebukadnesa, ya kwamba Mungu was together with them. In Daniel 3, ya kwamba Mungu anafika mahali, anawashindania. Mungu anafika mahali, anasimama pamoja nasi. Na kwa hivyo hata sisi wenyewe wapendwa, ni ya kwamba huyo Mungu yuko pamoja nasi. Situations will come. Like now, the one we are in. Wakati mwingine uchumi unakuwa mwingine, very challenging. Ya kwamba resources zinaendelea kushuka. But our God will remain our God. Mungu wetu atabaki kuwa Mungu wetu. Haijalishi ni mambo gani tutakayo kumbatana naye. Mungu wetu ataendelea kutusimamia. Mungu wetu ataendelea kutupigania. Kwa sababu anasema, nitakuwa pamoja na nyinyi. I will be with you. Kwa wale mliofanya ndoa za kanisani, mlibadilishana hata kama sio za kanisani, kwa sababu pia najua labda vows hata kama mjafanyia kanisani, mnaweza peana vows hata huko. Na mkafika mahali uliposema ya kwamba nitakuwa na wewe, huwa tunauliza utakuwa na yeye, unasema nitakuwa na wewe wakati wa shida, wakati wa ugonjwa, wakati wa raha, wakati wa furaha, wakati wa kulia, hizo zote tunasema tutakuwa, nitakuwa na wewe. And that one confirms to the other side, we exchange those vows. Na wakati tunapobadilishana hizo vows, sasa tunakanga, tunasema yenyewe. Kwa hivyo hata wakati mimi ni mgonjwa nakumbusha mke wangu namwambia, "Suri niambia hata wakati wa ugonjwa tutakuwa na wewe, na wewe." Wakati ambapo nina furaha ninamkumbusha ninamwambia, "Si unakumbuka wakati wa furaha uliniambia tutakuwa na wewe." But now this is God. As we reach a point, hapo mwisho tunasemanga mpaka kifo kitufanye nini? Kitutenganishe. Na kifo kinatenganisha. But do you think like death it separates us from the love of God? It does not separate us from the love of God. God remains together with us until the end of age. Kwa hivyo Mungu wetu anabaki kutembea pamoja nasi. Na ndio sababu anasema, the only safest place you can ever be is in the hands of God. Because he will be with you. Hata ukipita kwenye gharika, Mungu huyo anakushindania. Hata ukipita katika hali ya ngumu, Mungu huyo anakushindania. Hata ukipita katika majaribu yoyote atakayokuja katika maisha yako, Mungu huyo wako anakushindania. Because he is together with us. Ndio sababu siku ya leo anatuambia, tusife moyo, tusibadilishe imani yetu, tusifike mahali tukaanza kuuliza na hii imani ya kwenda binguni kama ni kweli ama si kweli. I want to tell you if there is something which is true, this word of God remains real.
Unaangalia neno hilo unasoma. Nilikuwa nasikiza jamaa wengine wa Radio Amani and they were just trying to create some fun. Na walikuwa wakisema, unajua tuliambiwa kuna wakati kutakuja vitu zinaitwa rockcast. If you want to see it, read the Bible. Sasa wao ndio wanasema hivyo. Wanasema soma Biblia. Haya, wakarudi wakasema, tuliambiwa kuna magonjwa yatakayokuja, magonjwa ambaye hayaeleweki. If you want to know it, read the Bible. And I was, you know, I was saying, okay, you guys are scoring. So nowhere else we can research whether kuna swarms of rockers. Nowhere else we can research whether there are those, you know, severe sicknesses that will come. The Bible. So the true word of God remains true. Na Biblia inabaki kuwa kweli kwa sababu itabaki kweli. Mungu mwenyewe akasema mambo mengine yote yatapita, lakini neno langu litabaki nini? Milele na milele. Na kwa hivyo siku ya leo wapendwa, hebu tujue ya kwamba ile, you know, the presence of God, ule hali ya Mungu huyo, Mungu yuko pamoja nasi. Na sio hiyo peke yake, hebu tujue ya kwamba Mungu wetu ataendelea na kutukusanya, ataendelea na kutushindania. And that's why he have gathered us here together so that we may come and worship him. Ukiangalia vile tulivyo kusanyika, ni ya kwamba Mungu alikusudia jambo moja. Ya kwamba tunafika mahali wakati tunapo kuja na kuwa katika hali ya umoja, na Mungu mwenyewe anakuja anasema, na mimi nipo pamoja nanyi. Yesu Kristo mwenyewe akipaa mbinguni, alituambia vizuri ya kwamba ninawaombea, lakini mimi bado nitakuwa pamoja nanyi mpaka siku ile Yesu atakapofunuliwa, arejee na aje ili tuweze kuenda na kuwa pamoja naye. Na kwa hivyo jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba huyo Mungu wetu anatuwazia mema. Jambo lingine ambalo linatendeka ni ya kwamba sisi ni taifa ambalo limekombolewa. Ukiangalia anasema vizuri, you know, a rescued, taifa ambalo limefika mahali ambapo Mungu mwenyewe amelikomboa, ama amefika mahali mwenyewe, tumefika mahali labda tuko katika mateka fulani, but he comes and rescues us. Wakati mwingine anatuangalia, anaona jinsi tunavyopitia, anatuhurumia, na rehema hizo zake zinafika mahali ambapo anatupa ule ukombozi. Na ukiangalia katika ule mstari wa 4 mpaka 7 ni ya kwamba ananena mambo fulani. Mstari ule wa 4 katika sura hiyo ya 43 anatuonyesha juu ya upendo. You know, loved. You know, the love of God surpasses understanding of men. Haiwezi kafika mahali ukaelewa vile Mungu anavyokupenda. Sijui kama wakati mmoja umeketi ukajisikia. It is divine connection. Ni ya kwamba Mungu mwenyewe, uungu wa Mungu uko ndani yake. Na upendo ule ametupa ni upendo ambaye hauwezi. You cannot compare it with any other type of love. It is beyond. Wakati unapowaza kila Mungu amefanya katika maisha yako, wakati unapowaza vile Mungu amekulinda na vile Mungu ametembea pamoja nawe, unakuta it is beyond what we can be able to really understand what God is doing in our lives. Kwa hivyo inafika mahali Mungu mwenyewe anatushindania. Tunafika mahali ambapo Mungu mwenyewe yuko pamoja nasi. Tunafika mahali ambapo Mungu mwenyewe ameendelea kutupigania katika hali zetu zote. Na ukiangalia hata jambo lingine analoongea, anatuonyesha vizuri ya kwamba wale Christians, we have also been called by God for the unique purpose of making the gospel known to the world. Ya kwamba Mungu huyo wetu kwa sababu ya upendo akatuita. He invited us. Akafika mahali akatushirikisha katika kusudi lake kuu. Ili na hata wengine wakamjua huyo Mungu na wakajua ya kwamba kuna Mungu huyo tunayemwabudu ambaye ni Mungu muweza yote. Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli, Mungu ambaye yuko pamoja nasi, Mungu ambaye anatushindania, Mungu ambaye atatupigania, Mungu ambaye hata kama tutapitia kwa mambo gani, atabaki kuwa kimbilio letu. Na kwa hivyo siku ya leo ni vyema tuweze kupata hizo nguvu. Tuendelee kumtumainia huyo Mungu, tuendelee kumuita huyo Mungu Bwana katika maisha yetu, tuendelee kusalimisha maisha yetu kwake. Ukiangalia jambo lingine analolifanya ni ya kwamba sisi ni taifa hilo ambalo amelifanya taifa hilo lake teule. Ya kwamba day by day he is renewing us. Anatufanya tuwe wapya. Na ukiangalia ndio sababu wa Kristo, hata haijalishi ni mambo gani tunayopitia, lakini we still grow strong.
When you love Jesus Christ as your personal savior, you grow strong day by day. Haijalishi ni mambo gani yanayokuja katika maisha yako. Haijalishi ni changamoto gani unazo kumbatana nazo. Lakini mambo hayo matatu. Tujue ya kwamba huyo Mungu wetu yuko pamoja nasi. Tujue huyo Mungu wetu amefika mahali, ametulipia madeni zetu zote. Amefika mahali ambapo yeye mwenyewe ametukomboa. Na tujue ya kwamba anaendelea na hata kufanya kazi mpya ndani ya maisha yetu. Kuna dada moja aliitwa Evelyn alisema, huyo Mungu wetu, kama huyo Mungu wetu ni mdogo, if God was so small enough to be understood, kama Mungu wetu angekuwa ni Mungu mdogo, huyo ambaye angeeleweka haraka hivyo. Na basi akarudi akasema sehemu ya pili, akaongea akasema, na basi huyo Mungu, yeye basi hangekuwa Mungu ambaye anaabudiwa katika hali hiyo ya ukuu. Mungu mwenye anasema, there is no other God beside me. I am the only one. Kwa sababu huyo Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu ana uwezo. COVID kwake si issue. He sees COVID. And he's able to do away with it. He's able to change the situation. But COVID cannot move God because he's beyond COVID. He's beyond the difficulties that we face. He's beyond challenges that we face. Our God is beyond that. And that's why wakati mwingine, Mungu wetu kwa kweli, unaweza fika mahali, wengine waulize, how do you really understand huyo Mungu? Kwa sababu he is beyond our understanding. Ni Mungu ambaye ana uwezo huo mkuu. Ni Mungu ambaye anaelewa mambo hayo katika hali yake iliyo zaidi. Kuna mwandishi mmoja wa kithiolojia aliitwa Karl Barth. Na Karl Barth siku moja akasema, akaulizwa, ni jinsi gani unaweza fanya mambo yote umejifunza ya uithiolojia katika maisha yako? Na Karl Barth akasema, ni ya kwamba, I know Jesus loves me, for the Bible tells me. Ninajua Yesu ananipenda kwa sababu Biblia imeniambi, na Biblia imetuambia Yesu anatupenda. Na upendo Yesu anaotupenda nao, ni upendo zaidi. Kwa sababu yuko pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. So let us not give up, let us not despair, tusifike mahali tukafunjika moyo, mbali tuendelee kumtazama huyo Yesu Kristo, na tuendelee kumuita Bwana katika maisha yetu, naye atazidi kutuongoza. Tuombeni. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea miguuni pako, tukisema wewe ni Mungu uwezaye. Asanti kwa kutuongoza, asanti kwa kuwa pamoja nasi, asanti kwa sababu umetushindania katika yote, asanti kwa neno lako, unatukumbusha uko pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Wakati mwingine changamoto zitakuja, wakati mwingine mambo mengine mangumu yatakuja. Lakini asanti kwa neno lako, unatukumbusha you are together with us. Hata kama tutapitia kwenye moto, utatushindania. Hata kama tutapitia kwenye maji, Mungu wetu utatushindania. Hata kwa ishu kama ya COVID, Mungu wetu utatupigania. Utatukirimia Mungu wetu, utaendelea kuonekana kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye. Na katika jina la Yesu, tuomba tukiamini. Amen. Asanti, mbarikiwe. Asante Reverend kwa sababu ya neno la siku ya leo. Ni kweli usiogope hata kidogo. Hata wakati mungumu usije ukaogopa. So imefika wakati wa kutoa sadaka. Na ningeomba tu kile ambacho ulikuwa umekusudia kutoa, vizuri ukitoe saa hizi. Tunapoenenda kuomba, vizuri uweke tayari kile ambacho ulikuwa unakusudia kutoa. Toa tu, ushike na mkono, ndiposa saa zingine nakuta saa zile tunasema tutoe, ndio sasa inakuwa ndio unaitafuta. Vizuri itoe, iwe tayari. Na vikundi ningesema ya kwamba zinaendelea hapa kwetu kanisani. Darasa la ubatizo linaendelea.
Kwa hivyo kama ungependa kujiunga na hilo darasa, umekaribishwa. Naezaona mchungaji Shepherd, ndiposa tukaweze kwenda pamoja. Tunaanza saa tatu na tunamaliza saa nne. Kwa hivyo hii ibada haitakupita. Kwa hivyo tumekukaribisha. Na darasa la ubatizo haibagui, kuanzia miaka 12 mpaka miaka ile imesonga kabisa. Hata miaka 70 umeruhusiwa. Hatuna mambo ya kusema ati kwamba miaka imesonga sana, hapana. So tutaomba niposa tukaweze kutoa kile ambacho Mungu ametubariki nacho wiki ambayo imepita. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu ya neno la siku ya leo. Umetuhakikishia kwamba tusiogope hata mambo yakiwa mangumu namna gani. Tusiogope. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya baraka nyingi umetubariki nazo, umetulinda wiki mzima, umekuwa na kila mmoja wetu, umetuongoza vyema, tunakushukuru. Umebariki kazi ya mikono yetu, tunakushukuru. Na baadhi ya mali ambazo umetubariki nazo, tunaikabidhi kwako, tunatoa na diposa Baba ikaweze kufikia wengine ambao Mungu wetu Baba hawajafikiwa na neno lako. Tunakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu utatubariki kwa muda ambao umebaki. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu Baba nimeomba. Amen.
utashinda, ukiishi kwa neno. Nawe utashinda, ukiishi kwa neno la Mungu. Santeni wanakwaya wetu, Bwana wabariki kwa uimbaji mwema. Basi nitaomba tusimame, tumefika ukingoni wa ibada yetu ya pili, ili tuweze kupata benediction pamoja na kuwatakia baraka za Bwana zikaambatane pamoja nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda, Bwana awangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili, Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Tuombeni. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa ibada yetu ya pili. Asanti umekuwa pamoja nasi kwa ibada yetu ya kwanza. Na Baba wa rehema, sasa umefika wakati ambapo ibada yetu ya pili imefika ukingoni. Tunaomba Mungu wetu, tuondokapo katika nyumba yako, turudipo manyumbani kwetu, ukawa pamoja nasi, ukatuongoze kadri ya mapenzi yako yalivyo, baraka zako zikawa pamoja nasi. Na mkono wako wenye nguvu kasidi kutulinda na mabaya yote. Baba wa rehema, naomba kwa wale wako miongoni wetu wameajiriwa, naombea kibali chako mahali pao pote pa kazi, ukawakumbuke Baba wa rehema, ukaendelee kuwapa kibali chako Mungu wa rehema, fifa yako ikawa juu yao Mungu wetu, na ukaendelee kuwa Mungu wao, ukawashindanie katika yote. Hata changamoto waweza pitia katika sehemu hizo zao za kazi, Mungu wa rehema ukaonekane, kwa sababu ni Mungu mweza yote. Pia tuomba kwa wale wenye biashara, biashara zote tunazibarikisha katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke, bariki kazi ya mikono yao. Bariki biashara zao Mungu wetu. Watembelee kwa njia ya kipekee Baba uishie milele. Na Mungu wetu, kuendelea kuwashika na mkono wako wenye nguvu Mungu wetu. Na ukabariki kazi zao Baba wa rehema, wakakuone, kwa sababu ni Mungu uwezaye. Pia Baba wa rehema, tuomba kwa wale ni wakulima na wafugaji, kumbuka kazi za mikono yao. Bariki mashamba yao, bariki mifugo yao Mungu wetu, endelea kuonekana katika hali zao zote. Na endelea kuwa Mungu wao, kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye Mungu wetu. Baba wa rehema, wakati huu pia tuomba kwa wale hawana na nafasi za kazi. Ukawakumbuke, wafungulie, uwape nafasi hizo ili wakapate mahali pa kufanya kazi. Naso sifa zote na shukrani zitaendelea kuwa zako. Tunakuinua, tunakutukuza, kwa sababu ni Mungu wezae. Ahadi zako ni za milele. Tuombea watoto wetu, wale tuko pamoja nao manyumbani na wale wako katika mashule, wote tuwakabidhi mikononi mwako. Tunaombea kibali chako katika jina la Yesu Kristo, ukawalinda na mabaya yote. Baba wa rehema, ukawachunge. Baba wa binguni, afya zao ukazilinde. Endelea kuonekana katika hali zao. Wale wako mashuleni, tunaombea walimu wao, tunaombea na hata wafanya kazi wanaowashughulikia. Mungu wetu, pia ukawalinda na mabaya yote, ukaendelea kuonekana kwa kila jambo. Ni asanti Mungu wetu, kwa sababu ni Mungu mwema. Wakati huu Mungu wetu, tuondokapo katika nyumba yako, tunashukurani mingi. Kuna sadaka na fungu, pia Baba wa rehema, kuna mazao yameletwa na watumishi wako. Tunaombea katika jina la Yesu Kristo, wakumbuke, bariki kazi ya mikono ya kila mmoja. Endelea Baba wa rehema kuonekana, endelea kusimama na kila mmoja wetu kadri ya mapenzi yako yalivyo. Tunakuinua wakati huu Mungu wetu, tuondokapo katika nyumba yako, tuomba ukaenende pamoja nasi,
na ukatulinde kwa wiki hii Baba wa rehema tunayoianza. Ni asante kwa sababu utatenda mapenzi yako, kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yako. Na katika jina la mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Basi mwenende kwa amani za Mungu wetu, mlindwe kwa wiki tunayoianza.